Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, baada ya kutoka kwenye ziara zake za kisiasa na pia kibiashara kule ughaibuni sehemu za Uingereza, sasa siku ya leo aliweza kuenda sehemu za Nyandarua County ili kuhudhuria mazishi ambayo pia alikuwa amehudhuriwa na naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na akizungumza siku ya leo, Mheshimiwa Gachagua amesema ya kwamba anamuogopa sana Raila Amolo Odinga kwa sababu mwaka wa 2018 wakati Raila Amolo Odinga alifanya handshake na aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya wakati ule Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ndipo tu mambo yalianza kuharibika kwenye serikali ya Jubilee na pia mambo upande wa Mount Kenya yalianza kuharibika. Na Gachagua amesema ya kwamba hawezi kubali kabisa Raila Amolo Odinga aruhusiwe kuingia ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kwamba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.